Sasa huyo ndo boy wako, huyo ndo boy wako. Anaweza kuwa boy wako, ndio kuna kula nini? Ndo boy wako sasa. Suti, chini ni bonge, maze mimi niko single man, ukiniache mimi sina idea. Sijui kukatiana. Suti, mimi si cheat, masimu ni yako. Unafanya boy child nilie bana. Tulie. Sawa sio atakukula. Wewe kwenda huko. Difference yangu na yako iko hapo kukula. Ni mekwambia pole mski. Pole nisaidie aje. Sasa wewe hujaikoseana. Sawa kulwa basi. Sawa. Uone, uone kama utazama mtoto brown card blue to. Yop, jaza link watu wangu. So this is it manze, this is it. Unacheki? Like you just have to go to Lipa na Mpesa, pale hivyo kwa paybill uweke 783783. Alafu pale kwa account number uweke nini? Namba ya simu yenye unataka kubaiya credit. Yeah, inaitwa jaza link mtu wangu. And remember, kama hauna airtime, you can fuliza. You can fuliza, nimekuambia paybill ni 783783. Account number ni namba yenye unataka kuweka credit. That's it manze. Watu wangu wa power, again is a boy the Pluto na niya the Pluto show. Na ukiniangalia hapa niko na couple moja ya power sana. Sana takaja juni majuni majuni hivi nataka tufuchape ili loyalty test kwa tumemalizia. And before maybe watupatia introduction ya ushaiona loyalty test. Nimeiona. So basically unajua what I'm about to do, sio? Yeah. Bro ushaiona loyalty test. I'm a subscriber. Ah, simu yuko ready? Sindio. Eh, simu yako yuko ready? Mido yangu nilikuwa imeharibika tumeiacha kwa nyumba. Huyu yake atembea gina. Huyu confirm uko na gani? Niko hai. Lakini bro iko na text messages eh? Iko na Mpesa. Eh? Iko. Si ndio unasema ziko na text messages eh? Wala. So ikifika ni kusanitize, you can sanitize vizuri. Usi delete text saizi. Usi delete saizi. Lakini simu yako uko nayo. Yangu. Na unajiaminia sana. Eh. Najua hizi vitu unajua venye zina happen. Sio. Niko na simu. Niko na simu. Unaitwa nani bro? Mimi naitwa Des. Des. Unaitwa nani? Mimi naitwa Njeri. Njeri na Des. Yeah. Boy wake nani? Boy wa Njeri. Boy wake. Ah, sawa sawa. Sasa bro uko na miaka ngapi? Niko hapo 22. 22. Uko na ngapi? Mimi niko 19. So basically umeachana na 3 years. Hatujaachana. Yaani kuna difference ya miaka sikuachana. Oh, sikuachana. Kuna hiyo difference ya miaka. So like nataka kujua like mko mkidate for how long? Say to me date for 8 months. 8 months confirm. Yeah, that's 8. Mlipatanaje? Wazee unasiki kuna deadline niunda sherehe kwangu tu sherehe fiti. Kijani. Si ndio vile nafaa unajua Juja lifestyle. Mm. So mazee mamodi wakakuja na madam. So kamoja kakanigwara macho. Unaonaga venye Simba huona swara kwa mshamba eh. Nikacheki hadi ukimcheki. Ah, kwa fiti. Mali ni safi. So mazee nikamchorea kidogo kidogo. Si unajua venye tulifanya babe. Zingine ni tu zetu. Ah, mlifanya nini? Ah, hizo ndizo tu za tuzambia. Wangu wacheze chini. So after umeona tuto ukamkatia. Mazi hadi yeye alikuwa ameni-like kama ni na chocha. Ah, alikuwa nimeku-like. But then kwa kuja peke yangu. Si unacheki tu. So huyu mazee huyu ni mali wangu. Na kutoka hiyo days dani ka kuna mtu anaweza ni bamba roka au beach. So nikuulize, mnakaanga pamoja ama mnakaa places tofauti? Tunaishi places tofauti. So wewe uko na kwako? Mimi niko na kwangu. Na wewe uko na kwako? Si ndio lakini. So ni kutembeleana mnatembelea naye kwa bed sitter. By this bed sitter. Nimechoma. Babe show. Hey, wewe si bed sitter. Ngoza, I'm with you na nyinyi wote mnakaa kwa one bedroom si, atu. Anajua nyumba yangu, Babe si umshow nyumba yangu inakaa. Eh, hiyo nyumba hiyo ni one bedroom anze. Umshow. Na wewe ni student. Students pia lazima omoka. Student ameomoka. Tuna get. Aya, sawa. Ni one bedroom eh? Eh, sisi tafuta bibaja omoka manzi. Ngoza. Kwa hivyo, huko after. Hapana, ni mapenzi, lakini unajua tukulio mapenzi. So, lazima, you know. Kwa hivyo pesa. Pesa zikiisha. Si tunatafuta zingine. Ndio. Pesa zikiisha mnatafuta zingine. Anajua. Pesa zikiisha babes. Azitaisha aje by the way. Hebu tuambie. Azizi, kwani unafanya hustle gani? Hadi wewe nataka tu nichanue. Pesa zinaishaga tu aje. Kwani saizi uko na do?
Si ndio sasa hivi. Unaona chapa hustle gani? Ai, mimi napiga wera msee. Hizi mandogo ndogo. Na changa ni fatherhood una get. Tunaanzaga tu hapa. Lazima nilinde mali. Si unacheki ni kitu safi. So mnaona mkienda faa? Tuenda faa sana. Faa wapi? Infinity. Aya, sawa, sasa nataka tufanye ile kitu. Tufanye ile kitu tunaitanga sanitization. Sasa umesema simu imeharibika. So uko na hii, haina shida. Tuanzie na hii, sio? Have to kuja kwako bro, eh. Sasa enda kwa text messages za mama. Enda kwa text messages za mama. No attention babe, unajua siku cheat. Mbona uko? Enda kwa text messages. Babe si unaokoa jahazi, si uniambiaje? Kwa jahazi sana. Afai kwa jahazi. Mebu nani alikuwa na tempted. Naona tu attempted to call. Angalia text ya boy child. Tafuta boy child hapo. Sini genje. Kuna lazy. Bu, ngoja ingia kwa text za lazy. Hey girl, I hope I'm hope already. Mishti angu alikuwa nasema I'm home already. Oh, home. Okay. Sawa. Jitete najua. Hey, confirmed you have received one Henry Nduta. Nduta. Sinajua Henry. Sinajua Henry. Chill. Henry Nduta imetoka. Amekutumia 130 babe ni nini? Babe nilikuwa nimemkopesha pesa, sasa alikuwa anirudisha pesa zangu. Unakopesha Henry mazee. Sasa labda. Unasaidia watu. So unasaidia Henry, si unajua si first time. Like unajua tu si first time. Sasa bora first time babe, kwa msaidia pia anisaidia anga. Ashakutumia pesa mara ngapi? Zii beba janituwa pisa mara mbobu. Abu angalia mesiji za mpesa ni. Sini mingi za mpesa. Kune ingine ya Henry. Tulia usi, tulia bro. Ata unasaidia tu mse. Iyo ni mesiji ya kawaida. Udemzi. 70 cent. So anasaidia tu wengiwa. 70 baba metumia Eva karaoke. Ni sawa. Na cheki. Kuna mbaja. Iyo ni kuza. Kuzo. Ndele tu. Na bebu unaga credit. Nyo kwa jahazi. Bebu unachomba kwa hae. Unachomba bana, tuko on camera bro, unachomba. Nimesema niko na job. So, kuna message umeona ya boy child. Achana na mati mpesa ama nini. Natatoka. Sawa. So, ni nani? Nani uko naambia uko job? Ametuma ama ametumiwa? Ni sent ama ni receive? Job siku hizi, mtatoka. 5:30. Bebu ni kazi ndio, ngoja angalia kwa nini. Chukua simu yako sio, angalia tukola. Sema yako clean. Yo story ya Henry na yota ni show. Henry likuwa na msaidia pesa beba kwa nirudishia. Tunajua tusikiza nagi na uboy. Sabibu samini si msaidia pesa jwa msikiza. Nime ya msaidia anga pia mimi. Kona livena nini Henry? Zii, maze ni story tuze nye ni kushio sayu dema tabihave hapa siji aji. Lakini Henry cheki, iishe, iishe, for real. Zaa, sorry za Henry ziishe. Sawa, baby zitaisha. Ani adiki dole angu umetoa babe. Ulikuwa umeweka fingerprint. Umeweka fingerprint na umetoa. Kumbe inamaanisha nikishatoka kwa nyumba yako nikienda. Ebu nini? Eka bro. Kwani simu ifunguki bana? Hiyo password. Ndio leta simu sasa. Unampea. Sutulie bro. Si ulembo unajua tunafanyanga leo test. Si wewe umechukua simu yake. Najua lakini sasa chill. Unajua unaharibu ndoa mazee. Ah, siharibu ndoa. Walai. Kama asiharibu. Kama iliharibika kitambo bro. Zi haijaribika. Tunacheki wewe. Unajua kama mtu ana cheat ndio iliharibika. Siharibu ndoa. Unacheki ndoa iko fiti. Sasa naona na nataka iendelee kuwa fiti. Unaweza jenga demo yako si. Ah, si ndio. Vibaya tena sana. Sikii yetu tunakubalanaga tu hiyo. Anza sahihi. Kwani babe unani cheat? Babe. Patia simu. Leta simu. Bro, patia simu. Babe, utavunja simu. Haya, ingia pale before you lock. Boy child. Simama one step hapo. Simu ni yangu. Na tukatai ni yangu. Mbona nisiende nione simu yangu? Simu ni yetu. Simu ni yetu. Sai ni hivyo, si ndio? Simu ni yetu. Zitulia bro. Aita ni nani? Hebu nimemsema hapa na malave mmoja. Ingia kwa chats. Ingia tu kwa chats.
cheki. Bro, bro. Sia ucheat. Tunapenda huyu mwana. Si hii unaharibu tu ndoa hadi unacheki. Ah, zao sia ucheat. For real, unaharibu ndoa. Wewe sia ucheat. Zis. Ah, bro. Can you meet? Hey, ngoja. Wala, ebu chila bu. Ngoja. Achi kujuana level ina maanisha nini? Wonderful. Then I'll plan next weekend. Mhm. Ngoja, ametumiwa kwa video, ametumiwa kwa video. Hebu kafungue. Baby, this is video day. Sasa babe hadi nita video ya day maina shida wewe angalia chats ati al plan next weekend baby ni weekend gani una plan endelea tunataka something juicy sasa huyo huyo hadi hizo si hadi chat angalia mwingine fungu ya magi fungu hizo hizo kwanza hapo hakuna text rudi nyuma rudi nyuma ah baby buenda toka hapa bro sio cheat si cheat lakini saa mbona mtaingia kwa messages zangu mseme. Wewe ni nani? Mbona? Sijui amesave up kuna love emojis. Sijui nisikize hiyo voice note. Zii mazii. Sikiza, sikiza. Zioni masangu fanya. Eka, eka. Wala. Wewe ni yenge masangu. Hiyo yenge fiti. Ebu endelea na. Bro, sikae one step. Please, please just stay one step. Eh. See your girl is not cheating, right? My girl is not cheating. So you want to find out whether you are cheating. Huyo Henry ndo zii. Eh? Sasa si amekwambia mta solve mambo ya Henry. Unashukishana madem nywele. Babe Jenny lipia salon. Hebu niona. Babe Jenny lipia salon. Ona nywele utasuka tu. Babe. What the fuck? Atichabu angalia mpesa yako. Sasa si udia mali. Nini babe? Babe unamtumia unashukisha jedem nywele. Suchi. Babe mimi nywele yangu shukisha. Ola babe ola nywele yangu imeri. Tuko live. Tuko live nini? Sasa juu tuko live nikubali unanishita hapa na amani. Hiki tunaenda public unaona. Wewe uko unashukisha nywele, hebu niambie. Mimi uko unashukisha nini nywele? Suchi, mazi watu wananijua. Wewe nakujua so. So wewe ndio kushukisha kila mtu nywele huku babe. Hizi kushukisha nywele, usiki huu ni dem tu. Dem tu nini? Ni dem tu nini? Tuambie bro, ni dem nilimpeaga dem. Ah, nimeona kitu, atulia bro. Before ni muonyeshe chat. Before ni muonyeshe. Wendi ni nani? Wendi ni nani? Wendi ni nani? Ah, Wendi ni nani? Wendi ni nani? Wendi ni nani? Siki Wendi ni classmate. Classmate. Umemwambia utalala kwake. Bro. Wendi ni nani? Cheki Wendi ni classmate. Okay. So kinaweza kuenda kuhanga out na the boy. Sio hivyo. Sio kai side. Kulala kwa Wendi. Wendi ni nani? Mimi sijailala kwa. Yeye yeye yeye. Sio unaenda kwake. Si msomee hapo chini mazee. Sijailala kwa Odem. Ndio hiyo. Ona. Nitalala kwako. So October 3 nitalala kwako. Haya na ukacheka Dema akakwambia ukamwambia poa nitakwambia nikikamu. So so unalala kwa classmate. Ama mlikuwa mna discuss, labda walikuwa wana discuss assignments. Eh, mazi hapo naomba. Sini assignments bro. Naomba ndani bro. Babe, unalala kwa Dave. Babe, suchi. Babe, unalala kwa watch football, babe. Unalala kwa watch football. Ah, miss chill anything. Walai usisome mjini. Hebu enda. Flo ni nani? Flo ni nani? Hizo ni manamba za maboy. Ah, kwenda huko unasema jiboy. Ngoja, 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 umeambia Flo. Sasa alikwambia oh nice mimi nimemaliza kufua nataka kuingia nilale kiasi tu. Ukamwambia sasa kuja nikufue. Akakwambia amechoka. Unawafua bro. Ati girl child anasema nimemaliza kufua. Boy child anamwambia kuja nikufue. Bro, mimi hata zai kuiguza tena. Kiboy chal. Sasa. Kiboy chal. Usiniguze kwanza huko. Eka password. Unapenda huyu dem bro? Eka password. Bro unapenda huyu chal. Eka password. Leo naujia mse. Atangu, atangu. Ah, ukiwa na dem mwambie kuja nikufue. Bro unawafua kuwafua. Sasa usiniguze. Na sasa usiniguze na wewe wangu. Wewe kwenda huko. Tulieni, tulieni, man tulieni. Cheki unapenda huyu dem. Okay, napenda huyu dem mzee. Na mbona unawafua kuwafua huko nje? Kuwafua yeye ndio amenitoanisha. Kutoanisha anasema ukweli kwenda huko madafaka. Kuna ukweli gani? Kuna ukweli gani? Mimi sikuwa na marafiki dem.
Hey, it's a new line in town. Kuja ni kufua mami. Hakuna mtu nafua hapo. Wala mimi sina diomo. Sio mnojomo yangu ni yako babe. Usinije babe kwanza. Nje sina mtu anjeri sawa. Itwa anjeri. Sasa niite nani? Sasa forgive. Ni forgive ile leo. Ata wangu. Wewe ebu tuli ebu basi piga eh tuli eh. Kwa ndaka mbele yangu toka. Like see ni mwa. Shika simu yako ama ni mungu. Tuli taso kwa nyumba taso kwa nyumba taso. Kuja watu wangu kuja ni kufua. Nyao sio na kushio hapa. Hakuna kitu hapa. Cheki, si wachana na demu yangu ni sio. Demu yako ni nani? Cheki, sasa umeguza demu yangu. Nakwambia sisi. Demu yako ni nani? Unafanya sound of undo boy wako, undo boy wako. Anaweza kuwa boy wako ndio kona boy wako. Undo boy wako sasa. Suti, si ni bonge, maze mimi niko single man. Ukiniache mimi sina idea. Sijui kukatiana. Cheki, suti. Mimi si jitu. Masimu ni yako. Unafanya boy child nilie bana. Tulie. Sawa sio atakukula. Wewe kwenda huko. Difference yangu na yako iko hapo atakukula. Si nimekuambia pole msiki. Pole mimi. Pole anisaidiaje? Sasa wewe hujaikoseana. Sawa akukule. Kulwa basi. Sawa. Uone kama utazama mtoto brown kadi blue bro.